Kufikia leo habari ambayo tuko nao ni kwamba zaidi ya familia 11,000 zimeathirika katika Tana River, lakini namba hii huenda ikaongezeka siku mbili zinazokuja, kwa sababu hiyo ni namba ambayo sana inazungumzia Tana North, lakini hatujapata namba ya Tana Delta. Ikiwa watu wataweza kuhama siku ya kesho, basi namba hii huenda ikaongezeka maradufu ya hiyo namba ambayo tunaizungumzia. Kufika hapa inakuwa ni tatizo, kwa sababu hata sisi tumeweza kuja na boti mpaka kufikia hapa, na kutoka hapa inabidi tena utembee katika matope na maji ili uweze kupata hiyo boti. Kwa hiyo kutokana na ongezeko la maji kila kuchao, tuna hofu kwamba huenda kijiji hichi kufikia leo usiku pengine kikazingirwa na maji kabisa. Kwa hiyo hapa bado kuna watu wazima kama 5 na watoto wasiopungua 6. Kwa hiyo tunawarai kwamba waweze kutoka ili waweze kuokoa maisha yao. Pia leo maji yameanza kuingia na tayari yameingia katika kijiji cha Sogal, na sasa hivi tunatarajia kwamba pengine usiku wa leo yataingia katika sehemu ya Ongonyo. Na Ongonyo ndio kijiji ambacho kina watu zaidi, familia zaidi ya 220 ama 30 hapo. Sasa tatizo lililoko hapo ni kwamba mashamba yameingia maji, kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula na uwezo wao wa kuweza kuzalisha tena, kwa sababu kuzalisha chakula tena, kwa sababu mashamba yao yote kwa sasa hivi yamevamiwa na yameingiwa na maji. Lakini pia kuna tatizo ambalo tunalitarajia pengine litakuwa katika sehemu hii. Wanachota kwenye mto huu ambao mto huu uchafu wote sasa hivi, na hiyo huenda ikaleta madhara katika sehemu hii. Lakini pia tatizo jingine ni kwamba bado wengine wako katika sehemu hii ya Ongonyo hawajatoka, na maji yanazidi kuongezeka. Familia 230 hazijatoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumewahimiza watoke, lakini wanasema kwamba wana matatizo ya vifaa vya kuweza kufanya pale wanapohamia wataweza kupata matorobari ama waweza kupata mosquito nets na all that. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tumewaahidi kwamba iwapo wataweza kutoka katika sehemu hii na waende sehemu nyingine, basi tutaweza kuwapatia vifaa hivyo kufikia kesho, na ni matumaini yetu kwamba watasikiza wito huo wa kuweza kutoka ili waweze kupata huduma hii ambayo itaweza kuokoa maisha yao. Fadhali sana kama serikali wetu wa area tusaidiwe, kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi.